Green Online. Jamani, asalamu alaikum. Kwa jina naitwa ndugu Yusuf Maji Naso, ni mneki mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue fursa hii kuwakaribisha katika CCM Family Day ambayo itafanyika tarehe 21 mwezi wa 4 2018. Basi tuombe uhai na uzima wana CCM wote, tuje pale tusherekee, tuje na familia zetu, tuweze kujumuika kwa pamoja, tudumishe chama cha mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. CCM oyee! Green Online.